Na uo utongo wa school wa secondary wa St. Louis Mathima ulawi muda kituicha idio kauntini ya kitinu edhiwa wito isi ya unenanyana nzama ya kisomo kumanza usungi wa kutuwa kumina ngusa ni suila sithi ito sivo katikati wa mwalimu mnene undumwe na asia imithe nye mivudhu itina mwalimu asia ima school usu kuthia manavingu ya school usu itina wa uo kuthia uvingi ito kwa evinda mailiana na udhu kumika na utongo wa mwalimu mnene wa school usu. Kwa masiro yetu wa Patrick Yosia, ni mbio mchea wa St. Louis Mathima Secondary School. Umonde tu ina board meeting school wa Mathima Secondary. Kila hithi tuna issues. Sumete kula kwe asia hii na community right around this school. Na tuwaka umonde ta board. Nitu eduki Yosia. Tuma the community members alame katika board. Na most of the issues ni tuwana ni arrangations ila utuwana kwa chati na evidence na nunduwa ni tuwana ni kwa ni wakuelesia asiei maskulu kwa adhu kila kiende kana kila matoza kila manu wakumana katika school tuwa mwa kwezi ana meeting ya the parents ala mesia na siya skulu on Monday matuko atatu mwiwa dhandatu nikenda tumaelesie undu ta board members tuedukesia allegations tuonie na tuwa resolve.